Flora, umepewa two choices. Well, greener pasture, mahala pazuri hapo, na kuenda binguni. Which one will you consider? You know, everybody, kila mtu kiulize hiyo swali atasema kuenda binguni. Sindio? Yes. But when you come to this reality, like, uangalie the situations around the world. You need to check the financial status and such. Okay. Wewe utaenda binguni ama utaenda kwa kini na pastures? Ladies and gentlemen, welcome all to our today's conversation with the Genz. Karibuni sana katika mjadala wetu wa leo. Today we wish to talk about the youths and religion. Specifically talk about the church because all these seated here, wengi wao ni wa kanisa. Ama kuna mtu mwingine tofauti hapa? Kristo. My name is Flora Mothoni. Flora Mothoni. Karibu sana Flo. Thanks. Ndugu yangu. Yes. Karibu. My name is Justin Wanjala. If today, Flora, you are given an opportunity, umepewa two choices. Kuenda greener pasture mahala pazuri hapo, na kuenda binguni, which one will you consider? You know, everybody, kila mtu kiulize hiyo swali atasema kuenda binguni. Sindio? Yes. But when you come to this reality, like, uangalie the situations around the world. You need to check the financial status and such. And somebody is giving you an opportune time, an opportunity. Na kwambia, come US, let's do this kind of business and such. So you choose? Me, I choose kwenda binguni. But pia, unajua, sabu nauliza, I don't know. Leo, if we can weigh the benefits, right? Leo hii leo, kwa sababu we all know what it entails to go to heaven. Ile process ya kuenda binguni venye, at least wengi wenu mnaamini, sindio? It's a different perception to me. Kwa sababu we have one Bible, same God, but we have different. But hiyo pia tutaulizana ni kwa nini Mungu ni mmoja lakini makanisa ni madhehebu ni tofauti tofauti. So my question was that given two choices, labda next week, which one will you choose? Going to heaven or going to the greener pastures in the US? Just going a queer question, right? Going to heaven. Okay. I guess it. Okay. Wewe utaenda binguni ama utaenda kwa greener pastures? Okay, hii kitu umeuliza. As per now, like umesema next week. Next week, yeah. Okay, as per now, mi nitawak kwa kwenda mbinguni. Yeah, because I am in the church. Because I want to inherit the eternal life. Yes. Which is kwenda mbinguni. Yes. Yeah. And which is the way to heaven, if I may ask. Nyinyi vijana wa kanisa, njia ya kwenda mbinguni ni hivi? Njia ya kwenda mbinguni is through the word. Through the word. Through the word. Sio kufa. Nasema mwili unakufa lakini roho huenda kwa Baba. Kwa hivyo hao watu wote wawili, they would rather prefer going to heaven than having a good life here. Yeah, but that is if it's an immediate choice. Okay. Yeah, because according to your question, umeuliza immediate. There's a reason I've asked you that question, yes? Sorry, like me, next week, how do you know next week what is going to happen? Yeah. It's a queer question, right? Like, but what I want to bring out is that Leo hii, the churches are preaching about prosperity. Yeah. They are not talking about the heavenly things. Yeah. All they are preaching is all about prosperity. And ninakuombea kesho upate visa uende wapi? Lakini si ati ninakuombea alafu upate ufalme wa wapi? Yes. Because kwa nini unajua kwa sababu gani wana
most judges wanna prefer Igbo because we are dealing with the majority are youths. And for you to gain the popularity of the, these youths, you have to give them hope. Hope. The word of hope. Hata kama si true. You have to give like I wanna take a life here with it. So ukianza story za mbinguni process na this is Genz. This is Genz. Yani hawataki uende yani uwapikishe mambo makona. Hawa nataka unataka mimi nataka niombe nipate kazi. Niombe hiyo kazi. Yeah. So they don't care about the process. They just want now. Yeah, that and that is why that's why kanisa sahi ina inafuata ya ulimwengu badala ya ulimwengu kufuata kanisa. Kanisa gani Wanjala? You know, let's say, okay, most churches kulingana na Wanjala anasema me want prosperity sana. This church anajua akinianza kuniambia mambo yenye, you know, most churches nowadays they preach what people want. What they want, they don't give the revelation of God. So me, I go sikubaliani ati sijui mimi ati they preach if you want prosperity sijui. Those who are preaching ndio wako na makosa. Mbona wana preach kenye dunia inataka, they don't preach what God's revelation is. Sababu anajua akikuja aniambie Flora, Mungu amesema, Amazon, Mungu amesema kenye unafanya kile unafanya si nzuri sijui nini. I'll end up leaving, unaona? But akuja kuniambia, God has said you'll have too much riches. You'll have many money. You'll have more prosperity. I'll stay there financing, unaona? So in essence what he's saying is right. Kwa sababu pia anasema kwamba ile kile kitu ambacho watu wanataka kusikia saa hizi ni kile suluhisho lao la leo. And that is what is breaking the churches, right? And so, basing on that, do you think our religion is making sense today? Our religion is losing sense. Inapoteza mwelekeo. Kwa sababu gani? Tunataka, yani hatuendi kwa sababu ya neno. Tunaenda kwa sababu mimi nataka watu. Nataka church yangu ikue na watu. Na hawa watu lazima niwapee kitu wanataka. Which is most of them are gonna have challenges. Now that is why pastors wengi wanna take advantage. Wanna take advantage in a way that ukizayu ukianza kusema leo nafanya mjiza leo. Kila mtu kwa hii charge anapata gari. Unaona? Unaona hiyo charge, like kuna watu wengi wataingia kwa hiyo charge. Wakijua kwamba jioni kuna mjiza na nitatoka na kitu. So in that way unaona church na yani mtu anaenda church akiwa na lengo kwamba si kwamba aone ufalme wa Mungu, apate suluhisho. So if we can say that hakuna kanisa leo, are we justified to say so? Kwa sababu every pastor anang'ang'ana kuleta umati kwa sababu it's like business. Kanisa sasa imebadilika ni biashara. Ni kupatia tumaini, I sell you the hope, you give me the cash. Sijio? So can we say that Genz's are justified kwa kusema kwamba hii mambo ya kanisa wachana nayo? Unajua kitu, Genz wako nayo. Hawa Genz wamesoma. Hawa Genz wanakuona. Alafu the way unawauzia hiyo miracle. Also, yes. Aone haiwaka.